Mungu ni Lavani Mila, tuko hapa kama vijana wa Bungoma County na tumegadhabishwa sana na ofisi na madai ambayo tumepata kutoka kwa mkaguzi wa vitabu, Auditor General, kwamba kumekuwa na ubadhirifu wa fedha katika county hii ya Bungoma. Sisi kama vijana wa Bungoma tuna ghadhabu kubwa sana. Ndio sababu tumejitokeza kuchukua hatua ya kuja kujiwakilisha katika ofisi za ufisadi na maadili, na tumepokelewa vyema ambapo tumewakilisha ripoti yetu tukilalamikia matumizi mabaya ya fedha katika kaunti ya Bungoma. Jambo ambalo tumesisitiza mno ni matumizi haswa ya fedha ambazo zilitengwa kwa sababu ya siku ya Madaraka, ambapo tunaona kama karibu milioni 25 inatumika kutengenua kupamba jiji peke yake. Hili ni jambo la kugadhabisha kwa sababu wakazi wa Bungoma hawana maji, vijana wa Bungoma hawana kazi, na kuna mambo ambayo ni ya muhimu ambayo gavana ameyapuuza, kama vile alivyotupilia mbali fedha za kuwasaidia watoto ambao wasiojiweza kwenda katika shule za upili, na hapa anakuja kuweka milioni za pesa kwenda katika kupamba kubitify the city. We are outraged as the youth of this county, and we demand action. We demand accountability, and we demand that those who have been involved in what has happened in cooking up of the books in Bungoma County must be brought to book. We will not tire, we will not relent, we will not rest until these people are brought to book. Tumepokelea vizuri. Tumeongea nao, wametueleza hatua ambazo wanaweza kuzichukua, wametupa maji ya kunywa, tumesema ni sawa, lakini jambo la muhimu ambalo tumewasisitizia ni kwamba hatutakoma kuja hapa mpaka huyu gavana ambaye anatumia pesa zetu ni kama zake aje atuwajibikie na aeleze umati wa watu wa Bungoma ni vipi anaweza tumia milioni 25 aswa milioni 32 kwa stima peke yake siku ya Madaraka peke yake. Kwani jamani, kulikuwa na factory Lundo ndani ya Bungoma Stadium ambayo inatumia milioni 32 kwa siku moja? So walitupokelea vizuri. Wanasema hata wao pia wameshaanzisha uchunguzi na tumewapa muda. Na tunaomba vijana wa Bungoma wasizidi, waendelee kuwa makini na wajitokeze kwa wingi tutakapowaita. Maana ni lazima watu wawajibike. Hatutatishwa, tutapigania hii county na inchi nzima kwa ujumla. Uongozi ni kujitolea. Ni kwamba watu ambao tumeshazungumza nao wametupa they have given us the mandate to come and represent them here. That's why we are standing here. We are not proclaiming ourselves as the leaders of the Gen Z. We are just interested people. We are people who see that action must be taken, and we are following it up, and that is why we are here. Thank you.